Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Salamu alaikum watukufu wanzani, mdungao matangazo ya Ortese na dungie bandi za madekao di za pange taarifa habarini. Ijumba la hudunga izi hazizi fanyiwao za maendeleo harumwensi libulo krasmi ya Hawaini hunumoroni na idara ya Faransa iruwa Expertise France. Saidi Mwinyi arendehade uliwali walbavu la mbajini na lujua la hutwa haurenge vwamana ya haurenge badala Ibrahim Meka. Zin mengoni mwazima dekao dirtuz la go harme taarifa habarini. Muhuwe dawla azala sumani awaswili harmwenti ya Arab Saudite rangule mfumo tanweni ala hikiwa hasheo na sheolila na mavwamana ya Arab Saudite. Msafara wae unu de unurenga fuvu harmwa mwonano utautonga nyisao zinti za shi Arab na mavwamana wenti ya shin. Harmwa mwuzo wa Riyad mwonano unu turuhusu mavwamana wenti mbali nambazo olimengu wa sharabu makungumanyo ya dunia wajadiliana mada nyingi za heza juu ya nkiba harumu amva mbali na mbali. Mva wanginawe taarifa habarini mhafidhu yeshisiwa shangazija Siti Faruata asubihe jimweni abwa krasmi barnamaji ya hutia ya maji harumu wa itahidi. Ini barnamaji ye guvernora ya Ngazija iharimu omali na fuvu dibuavu ne barnamaji ya maendeleo ya Faransa AFD hazi za hujotia ya maji zikastari shiwa zfanshidihe harimu wa miji kumi na moja harimu wa itahidi. Wakatunu miji sita letoparao barnamaji ni. Na lunge bandi ya makalma ya hutba itekeleza muwe shisiwa shangazija hamna saba hubwa krasmi ibarnamaji ni endelea harumu wa muji wa mijejeni hahurengi wa fuvu na mavamana mbali na mbali. Bisheme marahaba wanaika hudwa hunde fikira. Ranzo mwadoni wa hunde fikira ya fikiri za lungo zinuza uka ya wanajamu maji uka umaji doha ya timati. Waunde fikira ya ujane maji harumaze nsizi mijini na uka ya hamunduza ni handani inika miji kumena mweja ya hee itzahidi. Mide manambwa o maji harume itzahidi. Babna maji inu rijari hundwe miji sita angarungo mungu hoswanire ndao rihundwe mitzamia baki ritimizi hata reneze itzahidi enguwe nguwe pimba hata riwasulenga zijaka amili. Wanema jisha wa taala watike mtu mtu kana nyora kama wawezi maji yanu gajo hindi hata wasuloma lahoni gajole kizepare she maji gajole wasuloma lahoni kama wawezi kabati mtu doro ambyo tsene neta hamaji gajo kuma lahoni hatu ya munde kama wawezi umji unu wa mijenjeni gajoka gajoka mfano wa mwejane miji sita ikawa miji mitano watanganie iwaonese enamna wambu wako ufanya wangilifu wa hee majiani au kaya ngajua ukaya sheka ushaka nsisha ndesa majiani wa haruma mwishiliano na mwelewano na utahanandazi na mashawiri na uendelea harumaze hazi izondo ngonguu ikawa gajoka mitali ya hee miji ya saya nsujo hunde maji wajua doi wenganani ya ilmu ya hami na falsafa ya inamna ya ukai maji ya nu ya baki ya tisidabanyiwa ya tisike usifisidifu. Jumba la hutia nziani na hudunga zihazi za maendeleo harumwenti dibulwa krasmi ya Hawaini hunumoroni na idara ya Faransa ihiruwa Expertise France. Maafa aliendelea hamna sabaunu na uyo ringi wa fuvu na waziri wa habari za mwenze balozi wenzi ya Faransa Komor, mudiru wa shirika la Faransa la maendeleo AFD, nina mavamana yangina hajara dambali na mbali. Shabaha ya huna anisidza mishirikiano baina ya Komor na Faransa. Mariama Aliridha na Ahmed Nassor. Le jumba la hemba wala Expertise France hunumoroni ngalijo ujibu ya mahutajio ya hezi hazi za msharikiano numba sawoze barnama jiza maendeleo. Ya barnama jia msharikiano muhimu ya tilwanziani, depula ya maendeleo ya Faransa na Komor, ikawo ngehusuo mivaminji, mfano deledima, omsomo,
numbu hazi za hema shababi. Expertise France wande wandukamba wao uja saidia hamtilionzi yani hurumia zi tekniki zitotongi sao i proje zini zende hao haraka. Simi ya Mungu na yetu tilianzia na haruma jumbali ni denirongolo transfer de competence. Wana walio bani leo takriban haruma mafuvumia ya mafuvu hamsini, wana hamsini, wa Komori. Vorustume ina mba haruma mkawe wa obani na programu za msomo kama wasimia Mungu wa tilianzia ni tena hususwani. Hahu hira Zimbabwe mbali nambali za administration jozifundishie wake nao vazima wanu washanje yani wabadili za experience tutonge sarende. Expertise France inumbawa ya sirikali ya Kifaransa ihusuo msharikiano wa kinemengu. Nembawa inu yoti ya barnama jinziani za maendeleo iluba sawa zensi za saya. Expertise France iwono lejua rangu domo hazwizidi na kumenansanu niyo irende hawajau mwanachama wa hembawa ya Kifaransa ya maendeleo AFD rangu domo hazwizidi na kumenashenda. Maafali ya ohenti krasmi luali wa nyumeni harmu albavu la mbajini la juwa la hutua yendele ya dembeni ya Hawaii. Said Mwinyi arenge badala ya Ibrahim Meka. Initi mare handra iliwali wa nyumeni unu airumishiha harmu albavu haivuikao achagulua liwali mwa 2010 ata mwa 2010. Maafali rengi wa fuvu na mapamana wengi wa sirikali wa jarada mbali na mbali nina wahu wa miji. Na dungia maelezo ya Ali au Ayub Abdalla na mapicha ya Said Ibrahim. Said Mwinyi, liwali mzamani wa hemba jini ya Ngongwe, ikao haendelea na hazi omuhazi wizili na kume, uwasuli omuhazi wizili na kume na nani. Ye makati ya nurizamba u, harejei yezi hazizinu wizo haurenga yebadala ya Muhammad Ibrahim Meka. Na yinu hatua ya chilwa mhonu ne waziri wa hezi habari zandani Fakridin Mahamud. Said Mwinyi, ikao katim jeni nezi hazizinu harengeye anzima ya hujibu ya mahutajio ya lindo hao niyo. Efraya hangu ngio nyinji haku. Si tolwa 2018 sha wa emaranya. Mimadhoma na wasiasa wa hatu ikaundu walio leo. Waono masulaha nrudi ute na njenrudi ndeje. Izo niomba uni Mwenyezi Mungu nizifanye. Handa nide amani. Nione mavama na wahemiji au kanga mjoka yuti kwa maana mimi ushindani tekeleze hamiche nikibadzima ndamine mashababi nikibadzima damino wa nwadzadze tai amani ya hensi inu ipepe hamani namna raisi ya zitarajia ushababi haswa nguona tambu ya hazi au kaba wasoma uhaku waenjeza uhumijini ya boeza ladhimu ndo ushinda ri wanaswi ike jumwa huandalia ili wapangihe namna ya ushinda wabahatishe zemalika ondo juziraishia zehut bambel na mel za tekeleziwa zikaziwashia harma onfereshio nane zejuku muzariwa yeliwali woi waone sawaja uya uka ngwaona uaminifu ya Said Mwinyi waziri wa hizi habari za ndani hairenge harete haumrasmisha prefe, apangele bavu la he Nkongwe, lijabanu leo, lije liboshe marhaba, oso ni mwema dhomana, ho ishara waifanya, mruwekao, yedhomana mhuu harumale bavu linu, ya mruwekao ngena wakati mwinji harumale bavu, ngujulihano, nemijonti pia, habelelia, Helema Ishabala, habalia, ukaya objektifu yae, mkuu ni amani harumali bavula hatu. Riluna tomaya, ukaya weti mdwe, ukaya ya jea tote nkodo, shawe mdwe kao, ngujo, ya jabali amani. Yeliwali Said Mwinyi, harenge yanzma ya uchia zinkaba mbonzi, ili usaidi ya mashababi, harumwa omva waho ujitungi ya hazi, ili uwana no ubure na haina rongo ikao, kazi tudunga sharia. Sendelea ni taarifa habarini na wakati unalagwe demva wahusu na inrima. Shama shiri wao developonu, shitana baihuka ya angre ya malalao ya shimi, isurumi ilo hawingi na bandhi ya walimaji na yoi simenya izlimu wao na saruzi.
Ziniba anda tabuhith wazifanya harmwe mikabale kao. Wafanyo hazi zandrima harmwe shisua shangazija. Hadija Salim Abu Razak, raisi wesha mashini, asanisa zozikao diwasta nabahi. Bandarifanya turomwa ze komunu, jarifanya sa formation teorika. Ula imamu shafi, alafu abahanga se surlo terren. Kara kompanyi wa ora wa forme. Karendao harmwe miji, karendao harmwe mazamba riono. Aprender konstate. Kanga bo problem harmai bonsiju yo de jang yo liye hamaze amai klima de hawa randi ze saison za ze mvua zibadilika ama mahala mauzio kwa nao kana majimbi harmwe tsumu paske ngo alindao ze mvua ant février mars les jours buha les jours jange wa wale to ku ze rendement zo kaziti amahale wa jari constate e hajisia he ze angre Zangre zimenye haku eche vande chanti kasi na miji mahala ma mwajambude ngabo mahala menye hata mhogo kotukiri kasi na mawendi we wala majimbi yanu ya wanziha ya duhe ambabi ngasongo wola hunu nyambeni shanyambeni huwa so huna juwa jinji rese thwa umu shake jakiri hele juwa ne terisha hivyo ti problemi yangre Sha hizo problemi zahe naturu hiyo. Ngara visage ori ena durumi ya produ naturel. Ame mkinini wakiri wanruwa wauleha 24 hour wanruwa melange na sabuni wanruwa finya dosage wado rozize tomati. Yo uziezi nyamazi dozilize tomati wa subuhi kekazi bakati kwa tizi ndo mazambani 5 hour du matin. Nderi hundu sa zandiso liwa. Karafanya anzore medi naturel apere kar hundu mwai yenza finansima wanukwa jo utzaha waprofondise ze solution Harmo onono wizara yesui haham shirikiano ni Afrika CDC wabu wa msomo wa skumbili no sendeli ya dehunu moroni madhumunu de hutunda zintongo stoto ngesao parohana mawade na uelimisha namna ya uhifadhu ya malalao nena urekebisha zimbawa za onono Somonu ukasha baha wa hudhukuru za fanshidziha na zizo ikodeka za fanshidziha harmoma 2022 na ufikiria za lazimwani stuanziani harmoma 2023. Vamanao Afrika CDC hunu Komor, Dr. Tajidin Yusuf. Inu atelier lele kungumanyo animbawa yehe Union Africaine ikamge shulihano nge goje yao zembwade ziliyo haruma liberal Afrika. Yani inde nyomba wo o CDC Afrique. Donc yabo harma ze barama jiza hao wakusudi ya wandu wa hishimwenti hatu leo. Wajerifanya ze hazizo leo emaana wandu wa hisi ukaya. Gabo riski ya ukaya ngabo mikrobu kaungizo katuari haku mkinisha ze antolisha wanu harma ze laboratuari. Kamjo kabaha ya wanu materoristi wanu. Warumi yao mikrobu kauzo jwa zirumilwa donc yabo wandu wanwa jawari sedie rifanya zazi roju enam na rjo hafadhi wandu wa wandu wafanyo hazar mazi l'hopital kola na ndiema docteur u jame infirmier ili rjo jwa rikadimie wandu wanu washinde wa goje warudi wa gabili wakati wa janzaba ke khatwari za azinorambo armo biologique wa beneficio no mkonti unu wanu aghlabu wanu wafanyo hazi harumaze ze laboratoire donc yabonga nzao bake katiba la mahakama linamra jushi dari hafadhi wanu wafanyo hazi harumaze l'hopitali le katiba ilo ganzoli sali validewa haruma yuno afrikani gebilo li validewa hunu masiwani gebilio maudu ri shinderika na ekipu ijo forma ronondo yoshinda ijo dofanya magojeo na evaluye Iye namna ya wanru gojea ze mikrobu nkuka ungezo khatuari kwa uzojua zite ya ajali harumaze laboratuari. Taarifa habari ya tuisendelea na wakatu nla gwede ya husu na ispor. Waelimishao imburi ya mhono basketball wasankizi wa maarifa na mtaalam ala wa Morris Amadu Mustafa Keita. Taalam unu arenguwa na lukungumanyo la dunia lhafili hanoni basketball ilojajidisha maarifa harumu inahawu ya sporini hunu Komor. Swadri Saidi Arsinila le Zamele Zozaidi. L'équipe katake, c'est toujours que l'équipe prise davantage. Umsomo watu lanziani wa moja na lukungumanyo la basket la Komor hunu likana makswada ya huingeze ya maarifa ya mafundi wa shikomori wa nkaudu wa somesau wa nazijana wa ntini mama kumina mitanua.
na hunu mitarisho mengi dia katulanziani wa mojana umutala muarongolwao Amadou Mustapha Keita abelehwa wa mojana alikunguma yola dunia la basket virongolo FIBA. Leo bani lifana stratibu za hubalilia na zinzirongolo wa madriving kick kamoja na namna akao choru husutu manamta ajue atese basketi hauzuri. Na mafundisi lazima niwasome ka klasuku, ka kila mwaha, hiyo ya muhimu kabisa mbele zao. Na kabla ya mtayarisho nkaudra ufana suki ya leo, rifanya banamaji yangina harma suku kao lezabira na hini banamaji kao ya kuruhusu ya mafundi waleo maswani pia wajue waregefuvu. Na shinisho wa baha muhimu la wakana rasuji wa mba ikomore ama wantongo za basketi yu kakia mbele ibe ketozi ya mba wantua some ili wantua juu wa pengao harwa mkabala wa usome sa wanata. Na mafundi kao duwarenga fuvu hamu iba na majini hunu waone samba msomo wa uka muhimu hazi ilimu mbali na mbali kao duwavulozo wa mojana umtaala muwefiba. Na staratibu kao de wasome swazo so shindazi wa saidi harwa zihazi zao wakati kao hunu waka washindu parabahati mordeini. Muhimu wa formasyonyo do kambani ushinde ripare msomo ujotongesa nekaregia harma hizi siwa zatu mwalimu hususani ndera sumese wanata au washinde wapare maarifa meso wajue namna ya uteza hii basket. Kila mtu ajiviwa mba apara formasyon nzura sijo imana ya vana mba enda kontrataki 2 kontru 1 ini lazima ende hule au shiteri au ni ina evolution nyingi. Kuna nrofa idazi nji paske odeheli ilo swa nrolo kumoresa na lakuni zinji waliho zintinongo risoma hao, shazinongo reju hao ni zoba hiri zirenga hao panurazi hundia. Jiku ino oportunite nji ya faida zinji mwarambu hao ka lakuni zinji na nongo zinji rasuka uzijua rezi beneficie wa rumaya formasyon. Na msomo unu wa kilu ambeli na likungumanyo la Komor la basket unu uhemili wa hanzia zamali na likungumanyo lorongolao solidarite olimpik mtini mwaishi vuli shaiko zika. Na rege hamara yangina ya husu na malangazo ya spor ya Baril Hind. Ikao taupara wakatunu Komori ipara medai mbili za dahabu harumwe zimbio za wantru wa fungu haningo. Hamara yangina Swadri Said. Banda yangu base dali arega umdai wa shaba harma zimetera. Mia hunu shabaha shika wamojana naso na swir katika hunu ashinda afuzu harma zimbio za metera miatene na wai ashinda arenge umdai wa dahabu. Na banda waswili hunu wa Komori kaudu waka hadhir harma ishwanza hunu wa jibwa kabisa hena mnakaude Komori ivaga wakati hunu harma mkabala wa ihandispor. Na ihusu fundi kao de Ambinga andi Ahmed Asumani wa imkabala wahe ajibiwa kabisa wakati kao mwenrambio unuhena mnakao de akojipanga hunu wa shindu wa para ya mavuna. Leori jane medya ya bili ya Andispor kao ibelwa ni Nasir Nasoro alamu mjiwa bangwa kuni. Ze mtaarisho ya hatu rifanya ranzi moroni ema atleti wanuwa ili Nasir Nasoro na Mwambazi kala mwamjiwa ikoni. Warone sa jitiaji yao ranzimoroni rikawona zinrongo kaya nga johunda mavuna mima inshallah. Leo tazinu, leo leo ya Mwambo Nasir ya kaujarone se mavuna ya bibi. Hazila jitiaji ya kauzifanya mana minu hunda hunu iho kajaka usihuha asibabu de medayim. Haina usiku kutonjusa, kutona tabiri masiu yenjusa. Malerezima yeka jurongowa. Sha miushida tielewana naye emba wakati ndoda minaye mushida tielewana naye izu yanifanyilia uze geste ngamwelewa pia ka Nasiri ngena hamune medayim mana hauno haya emwananya wala wa ma federation nzima ya honda medai yeye rahaka jafanya ngeni harara yu mizimu mjalia leo soi arifa zangu aheza jibula taifa hon Komori yabo ngarubishiro wa Komori bahati njema. Mwenyezi Mungu ajalie namna wako jawarengese la kanti ekangwa jao wajiwarenge medaidor mbili za baliwa ni Andispor. Na mnani Daniel amba huno ukao dwa vungu hazingo wadu washinda wa para imidai ya dhahabu kinume wan kao dwa timu zingo hata wasili wakati huno arasaka washinda wa paranta umoja amba arenge umdai wa dhahabu. Na mungoni maudziro kao dwa para wendambi wa hodari wa Komor wakati kao humi ya mavwamana kao dia kabidu wa wabe izana za hurumia ili washinde wende zimbio zine kawashinda wastekeleza hau wakati kao dwa kota shwana zuu. Na huni ya mavwamana kao dwa wende saudangazo ntungumo dezini woka wazisa mihitatata wabu wa Komor wa para hisabu shasita hunu wakati hunu kawajua wenda zimbio za metera mia. Na mnaani zanyamba hunu ya malangazo yao kayazia ya sendele ya harma imikabala pia balta waswil harma mkabala wa utamaduni amba hunu na jau wa Komor wa shindu waonesa utajirika udwalo nao wakati unu.
Devrong watuhuka mashababi weli wani ikao kawati muningo wafanya jitihadi ilioheza juu inti zinzafanshi zihavan. Sanyi sezahuka mtu ikao kati muningo lazimani avolo thamani. Naruone wakatunu dezahusu na zahabar zatu za mwenzi. Harmwenzi ya Gine Ekotoria Teodoro Obengema ahensi wa raisi ya Hawaii indi mara ya sita ahichagulwa ili atendee nchi yake. Kongo Democratic wakazi wengi kao de watu wao harimu ya mabavu yao wasinshi tambu nzito harimu wana makazi mbali na mbali walio zini des hasara za inkondro ya mivurano iwanao baina ya imbawa ya jeshi ya Kongo ne na makaidi wa M23. Muhammad Mwenyali. Waira is Teodoro Obiangema wa hensi ya Gine Ekwatorialu deenda naula Amini Malabo mjiwa ezi wa hensi inu niyo ikande ya huwa inu tarehe nane ya Desambru ili utende ya jensi hahe hamanda ya sita ya panzo la mahamfukare. Nandujwa uka ya Obiangema gena umri wa mahamengo minane na hisa haendese Gine Ekwatorial hasifa ura isi haruma panzo la maha arubaini na miraru. Na Zinuzija hawa ikau yankodo yangala baina ya hede soroda la hensi ya RDC nana sheikudisha kiukaidi shibali ya ulezina M23. Zinuzongeza wanduwe nji wa nshio harumaleba vulojwa lohe ya mwensi ya RDC o wakati unu watawa emiji hao nguwa uharuma mabuho mbali na mbali. Nemdumisha urungo uwei nguwane sokaya izo kweli ya sirkali ngebe hao misaada uharuma emabuho yanu. Ama omsaada unu nguwa mshashi holi hondo wenji wa wanadamu tibahi neze tambu wazienshio. Haukaya zenzaya ngizo zinji, zenyora ngizo zinji, tibahi baadu ya mabwade ngeendao na uvenuha. Zenu stongeza ya makungumanyu yatu ya kisirikali inwe kifaransa ya mbao ONG mfano ni Croix Rouge zehaziza hao zenjeza. Haukaya bavuni mwaze mbwade za tanabahilwa ngabo mbahuma nziro, ngabo kolera nana uwadi mziro wa padwi. Ndongo ikao o wakati unu itongeza ya mae shangayo maziro usoni mwa owandu ikao nguwa uharuma emabuho yanu. Mabuho ikao ngaba harao wanrodu hazindo nondo, ngaba harao wananyile watiti nana mashababi ujabiala wanrodu hazikao raha kwa jale mewa ezi ungo. Na owandu wanu kwedi nguwa wenji kabisa uharuma leboho la kanyarushia. Na ule wananazisa buzenda na ushanshiwa takriban wandu zivijana wa 40 nguwa uharuma mabuho mbali na mbali uharume mabavu ya zingiza umji wa Goma mahalani kao yenkodo ngiyo nziru baina hede soroda la RDC nana ezi kuindiza kiukaidi za M23. Na wakati unu watendeyo ya makungumanyo yanu lejiwa la tao lukaya zemba wazo onti za hejume madawu la ranzi UNICEF uja OMS uwasulifunu yapu ngebidio omsaada wenjeziwa. Haukaya owandu wanshio oharuma emabuho yanu ngoalao shahula idziro ne shahula isho kashitu watosha kashitu wato wanzaya. Jumba la hutia nziani na hudunga zhazi za maendeleo harmwenti libula krasmi ya Hawaii hunumoroni na idara ya Faransa irwao Expertise France. Saidi mwenye arende hadi uliwali harmu albavu la mbajini la jua la hutwa aurenga ibadala ya Ibrahim Meka. Zini mengoni mazmada ikao leza kapange taarifa habari yatu ya ukua leo na mkamilishe barnama jinzema Vadimane Ortese marhaba mingi. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.